Mvumilivu. Najua wengi zaidi kati yenu wameshindwa kuvumilia na wakatoroka. Nawaza hao ni wajinga, lakini nawaza kama najua ambao kumewaleta watarudi hapa, ndio hivyo? Ndio pale. Na mkiwakuta kwenye mnaenda vijijini au kwa unit ambao wametorokea ndani, mwalezee warudi hapa na wahudhurie mafunzo na wamalize. Tunakubaliana? Ndio pale. Mafunzo ambayo mmefanya hapa itasaidia nyinyi binafsi. Itasaidia wenzenu askari ambao mtakuta huko. Itasaidia chama ya M23 na itasaidia wakongomani wote kwa ujumla na nchi yote ya Kongo. Tunakubaliana? Ndio pale. Msitoke hapa kufika huko mfanye tofauti na vile mmejifunza hapa. Unanisikia? Ndio pale. Kazi nyingi imefanywa na wenzenu ambao mtakuta huko, wamefanya kazi ya kutosha. Nguvu za adui zimeisha. Wamefanya kazi ya kutosha. Hizi maeneo zote mnaona ilikuwa adui. Lakini wametumia nguvu nyingi sana. Na ilikuwa baki nguvu zenu ndio zikuje waweza kwenda kwa step nyingine. Hivi mmemaliza sasa mafunzo bagira ngo turaje Kinshasa. Tunakubaliana? Ndio pale. Uko tayari? Ndio pale. Nguvu zenu ndio ilikuwa nategemea, ndio ilikuwa nasubiri. Nawaza askari wenzenu ambao mtakuta huko wamefanya kazi zaidi, kazi kubwa sana. Nao watafurahi. Kazi ambayo mnaenda kufanya ni kazi ambayo naomba uvumilivu. Mwanisikia? Ndio pale. Ni kazi ambayo naomba kujitoa, sacrifice. Ni kazi ambayo naomba discipline hali ya juu. Mwanisikia askari? Ndio pale. Discipline hali ya juu. Mwanisikia? Ndio pale. Hatuatumu mwende kurepe, kuviole. Hatuatumu mwende kuiba. Mwende mkuwe tofauti na enemy. Mwanisikia? Ndio pale. Tunapiganisha adui, ni lazima tukue tofauti na adui. Ndio hivyo? Ndio pale. Sikome meze? Ndio pale. Tukome kutandu kanani wawo turugwana nabu. Tunapigana hii mabadiliko ikuwe kwa hii inchi. Na mabadiliko hiyo lazima itokee kwetu. Mwanisikia askari? Ndio pale. Lazima tuwe mfano kwa hii inchi. Hii tuwete mabadiliko. Mmenielewa? Ndio pale. So mimi namaliza. Ibazo. Ibazo bindi briefing zingine mtazipata kwenye mtaenda. Viongozi wenu wanapanda kuwatia kama unit na kuwalizia kwenye mtaenda. Zaidi mtajua huko. Mnanisikia? Ndio pale. Hii passport yenu tumeipatia nguvu sana. Yaani imefurahisha watu wengi sana. Na hata wapolisie wenu wa M23 wamekuja ili kusimamia passport ya kwenu. Yeka na kosa ya hawe imbaraga likomeye cyane. Turumvikana? Ndio pale. Sa nimugende umugende ubije gukora itandukanye n'ibyo twakekamo. Tunategemea ndani kazi muhimu sana. Msifanye tofauti na yenye tunategemea. Ndio hivyo? Ndio pale. Ubwo hapo si muzaga na mubamenya buhoro buhoro amuzaga amubura naho mu kazi. Muzaga mukorana na police banyu ba M23 mugomba kububaha no kwafasha mu kazi kuko nabari hamwe natwe mu byose iyo turi gukora. Hana mu gihugu. Turakubaliana? Ndio pale. Na kuna wengine ambao wataanza kosi kesho asubuhi wako hapa. Nao naanza wataanza asubuhi. Na bongire bazasanga yengiye ranga mugiye. Ili kazi tuikimbiza haraka sana na tuondoe adui. Tunakubaliana? Ndio pale. Na polisi kama nilisema askari, na polisi nao mnaenda kupasa. Na nyinyi mmepasa. Mnasikia polisi? Ndio pale. Polisi iko wapi? Sio hapa. Mnatoka hapa mwenda kwa deployment. Mwende muwe tofauti na wenye kutapigana nao. Ndio pale. Tunashaka rushwa. Ndio. Polisi atuitaki. Mnasikia? Ndio pale. Kuna mandeni ya wiza atuitaki. Ndio pale. Mtakuta kwa barabara iko na iba kumpiga risasi. Ndio pale. Askari mnasikia? Ndio pale. Askari mwenye ana rep anaua. Ni kuwasha mwisi tukabarasa. Mnasikia? Ndio pale. Muranyumva? Ndio pale. Hakuna askari kuvesha mizigo raia. Tunakubaliana? Ndio pale. Kutana raia kuna shida msaidie. Hapana kumsumbua. Mnasikia? Ndio pale. So polisi hii tunategemea itakuwa tofauti na polisi zingine. Ndio hivyo polisi? Ndio pale. Mtaka kutoka hapa mwende kwa deployment. Na wengine wako nakuja na watafanya kosa pamoja na askari wengine. Na baadaye nao watakuja kwa deployment. Mnasikia? Ndio pale. Mufura gusanga eneo mvuyemo ari nini? Lakini mtakabiliana na hali namo na ipo. Tunasikia? Ndio pale. Okay. Hey! Bora! Nimeelezea mmepasa, mngamo naimba moja. Malaka mmoja zingatia. Askari.
Unatulia hautajibu kitu. Ashtuka tu anyamaza. Chora kwisubiraho. Chora kwisubiraho mukakomeza mafunzo. Hey! Migo sop. Bado. Tra bigadi yo kap. Stand still. Thank you.